Sisi wote tuungane bila ya kuweka mipaka ya vyama, bila ya kuweka mipaka ya mirengo, tuhakikisha kwamba sisi wote tunaungana, na hasa wale ambao tunafanya kazi katika serikali ya Jubilee. Mimi nawaulizeni, sisi wote tuungane, tutekeleze manifesto tuliyowapatia wananchi wa Kenya ya Big Four. Tushughulikie mambo ya kuzalisha chakula zaidi, tuondoe njaa, mambo ya housing na manufacturing, tuongeze nafasi za kazi, na mambo ya universal health coverage, tupunguze gharama ya matibabu kwa Wakenya wengi. Hayo ndio malengo tuliyotoa kwa wananchi wa Kenya. Na mimi nawauliza, sisi wote tuliopata nafasi hiyo ya kuongoza katika viwango mbalimbali, tuwe wapole, tuache vishindo vya kiburi na makali ya matusi, tupunguze ndio tuweze kufikia yale malengo Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Jubilee tuliweka kwa minajili ya kutekeleza maendeleo katika taifa letu la Kenya.